Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 17 mwaka A. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 5 na aya 7 hadi 12. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 118. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 28 hadi 30. Injili ni ya Mathayo sura ya 13 aya 44 hadi 52. Ndugu zangu, baada ya mifano mitatu ya ufalme wa mbinguni tuliyosikia Jumapili iliyopita, leo Yesu anatuambia mifano mingine mitatu ya ufalme wa mbinguni. Mfano wa kwanza, Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na hazina iliyositirika katika shamba. Mfano wa pili, Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na lulu ya thamani kubwa. Mfano wa tatu, Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Mfano huu wa mwisho ni kama mfano wa Jumapili iliyopita kuhusu ngano na magugu vinavyokuwa pamoja, lakini hatimaye vikatenganishwa ili mkulima abaki na ngano halisi na magugu kuchomwa. Inaeleweka kwamba baada ya juya kutupwa baharini na kukusanya samaki wa kila namna, mwisho wa siku ni kubaki na samaki wema baada ya kuwatenga na samaki wabaya wa kutupwa. Ndipo mwisho wa dunia malaika watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Rejea Injili. Ndugu zangu, kabla haijafika hatua hiyo, mifano miwili ya kwanza inatuamsha mapema ili tuwe makini na tugundue mapema thamani kubwa ya ufalme wa mbinguni, yaani ufalme wa Mungu, na kuutafuta kwa hali na mali. Ni kama hazina iliyositirika katika shamba. Ni kama lulu ya thamani kubwa. Wanaonunua viwanja wanajua kwamba kiwanja kinaongezeka thamani kulingana na mazingira yenyewe ya kiwanja. Naweza ikawa ni karibu na barabara ya lami, karibu na umeme, karibu na huduma ya maji, karibu na taasisi mbalimbali, karibu na soko au huduma mbalimbali na kadhalika. Mazingira hayo yote yanaongeza thamani ya kiwanja na kufanya mfanyabiashara afanye juhudi zote ili anunue kiwanja hicho. Kama kiwanja kinaonekana kuwa na hazina au kuwa na madini, mfanyabiashara atauza mali zake zote ili anunue kiwanja au anunue shamba hilo. Ni kweli watu wasiojua kwa nini anauza mali zake hawatamuelewa, watafikiri hana akili timamu, lakini mfanyabiashara kwa kuwa yeye anajua anacholenga kina thamani gani, ataendelea na juhudi zake. Yeye anakubali kupoteza ili apate kizuri zaidi. Ndio maana kuna kuuza, lakini pia kuna kununua. Kwa hiyo hata Mkristo akiwa anapambana na kujenga maisha ya kiroho, wakati mwingine anakubali kupoteza na hata muda wake akaupoteza kwa ajili ya kazi za Mungu ya mambo ya kiroho. Yaani kuna kupoteza lakini na kupata. Kwa hiyo vivyo hivyo katika kutafuta ufalme wa Mungu. Sio kwamba kila anayetafuta ufalme wa mbinguni juhudi zake zinaeleweka kwa wote. Anaweza kapingwa na mwenzake wa ndoa, anaweza kapingwa na wazazi, anaweza kapingwa na watoto, anaweza kapingwa na ndugu zake au majirani zake, na hata waliokuwa wanajiita marafiki zake. Kama unataka kujua upinzani huo, unaweza ukajisomea Injili ya Luka sura ya 12 aya 53. Lakini Mkristo aliyegundua kwamba maisha ya hapa duniani ni ya mpito na lazima kutafuta uhai wa milele, ataendelea na mapambano yake ya kiroho
ataendelea na juhudi zake za kutafuta ufalme wa Mungu na uzima wa milele, hata kama wengine wanataka kumvunja moyo au wanataka kabisa kumpinga na wengine hata kumtesa. Inawezekana hata wale walioamua kuishi maisha ya upadri na utawa wakapata upinzani na wanafamilia au wale wanaojiita marafiki zao. Lakini mwenye kuelewa thamani ya ufalme wa Mungu hataacha juhudi zake za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini hata hivyo, tuendelee kuwaombea Wakristo, watawa na mapadre wanaoishi katika mazingira hayo au mazingira ya kupingwa na kuteswa popote walipo duniani. Bila shaka hata Mfalme Sulemani, kwa kuomba busara badala ya kuomba maisha ya siku nyingi au kuomba utajiri au kuomba kuangamizwa kwa adui zake, kama tunavyosoma katika somo la kwanza, huenda hakuelewa na watu, lakini Mungu alipendezwa na chaguo lake la kuomba busara au hekima au akili. Hata hivyo Mungu akamjalia mambo mema mengi katika maisha yake, hata kama yeye hakuyaomba. Ingekuwa vizuri viongozi wote wakaomba kama Mfalme Sulemani. Ndugu zangu, maombi yetu mara nyingi huwa yanajikita katika mafanikio ya kimwili, kuomba afya, kuomba utajiri, yani mafanikio ya kimwili hasa. Lakini mara nyingi tunasahau kuomba kuinuka kiroho, kuwa na mafanikio ya kiroho, kuwa na fadhila mbalimbali zinazotusaidia kuishi vizuri hapa duniani. Tukumbuke kwamba, ndugu zanguni, utajiri mkubwa zaidi ni kuwa na Mungu ambaye ni asili ya utajiri wote. Kwa hiyo hatuna budi kutafuta utajiri huo. Kama wewe una Mungu, jua kwamba wewe ni tajiri. Maana Mungu yeye ndiye atakaye tujalia sisi sote utajiri wa muda, utajiri wa mpito, ili tuweze kuyatunza maisha yetu na maisha ya familia zetu mbalimbali na kuwa na maendeleo ya kanisa letu. Lakini hatimaye yeye pia ndiye atakaye tujalia kuurithi ufalme wake, tukiisha hesabiwa haki. Kama linavyotukumbusha somo la pili, tutapata utukufu wa milele na milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.